Kapita di itu na kredit eh kapita aka wakamuita cuma Kenyatta University iki kwat dia punya sana University akapita kapata sasa first class kaili kuketi kwa mtihani wangu wa kitaifa mwaka wa 2013 nikapata alama ya A minus eh? Nikajiunga na Jomo Kenyatta University 2014 nikiwa nimeenda kusomea Bachelor of Commerce nika graduate 2018 with the first class honors 2018 December na first class honors na tangia wakati ule maisha ya kutafuta kazi